Ilikuwa ni siku ndefu, siku yenye huzuni na majonzi kwa familia ya The Murayas kuweza kufanikisha safari ya mpendwa wao aliyeweza kuiaga dunia, na mzungumzia Joshua Kagema Muraya. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti ya Director Dasi, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tumekuwa tukiomboleza kifo cha mwenda zake Joshua Kagema Muraya, na leo ilikuwa ni siku yake ya mwisho hapa ulimwenguni, na aliweza kuzikwa kule nyumbani kwao katika gatuzi la Murang'a. Na basi familia imeweza kukuwa na wakati mgumu, kwani wamekuwa wakiomboleza tangia wakati ambapo Joshua Kagema Muraya aliweza kuiaga dunia. Na Joshua Muraya Kagema aliweza kuzaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 1993, na akaweza kuiaga dunia tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Na Joshua aliweza kumwacha mtoto mmoja mvulana, na alikuwa na mke wake pia ambaye anafahamika kama Tabitha, ambaye inasemekana kwamba hawakuwa pamoja wakati ambapo aliweza kuiaga dunia. Na basi familia imekuwa ikiomboleza, na mamake Joshua Kagema Muraya amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kwenye machungu sana kutokana na mapigo ama kutokana na kifo kuweza kubisha kwenye boma lake mara mbili kwa chini ya miezi minne. Na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kama kuna mtu ambaye amekuwa akiumia sana ama amekuwa na machungu sana, basi ni huyu mama mzazi. Na pia kweli Waswahili hawakukosea walipolonga na kusema kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Na safari ya kwenda katika gatuzi la Murang'a iliweza kuanzia katika makafani ya KU pale, na safari ikaweza kwenda moja kwa moja mpaka kule Murang'a, na wakaweza kufika mida ya saa 6 mchana hivi, wakati ambapo hafla iliweza kuendelea mpaka wakati wa jioni ambapo Joshua Kagema Muraya basi aliweza kuzikwa. Na katika mazishi hayo watu wengi waliweza kuzungumza, na watu walikuwa wamefurika furifuri pale kuweza tu kumpa salamu ya mwisho ama kuweza tu kusimama na Kagema mara ya mwisho wakati ambapo anaweza kuzikwa. Na wote ambao walikuwa wanazungumza walikuwa wanamuomboleza na kusema namna ambavyo alikuwa ni mtu wa watu, namna ambavyo alikuwa mcheshi, na namna ambavyo hakuwa na mambo mengi bali tu alikuwa na upendo ambao aliweza kuupenda watu wakiwa pamoja na marafiki. Na tunaona kwamba pia content creators waliweza kujitokeza sana na kufika mahali pale, kwa sababu Joshua alikuwa ni content creator na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaigiza na kufanya ucheshi, na nyota yake ilikuwa inaanza kung'aa kwa kasi sana, jambo ambalo lilifanya watu wakaweza kuhuzunika na kujiuliza maswali kwa nini tu nyota yake ikaweza kuzimwa wakati ambapo alikuwa ameanza kupaa na kuweza kupepea. Na wakati ambapo kuliweza kusomwa tribute, kuna yule content creator ambaye ni mwanadada aliweza kusoma tribute yake Joshua Muraya Kagema, na akaweza kusema kwamba kuna content ambayo waliweza kuifanya, content ya mwisho kabla Joshua Muraya Kagema kuweza kuiaga dunia. Na content ambayo waliweza kuifanya, waliweza kuigiza wakiwa pale na majeneza, na kwa hivyo content yao ilikuwa inazungumzia maswala na majeneza, na ikawa ni sadfa kwamba wakafanya content hiyo, na basi Joshua Muraya akaweza kuiaga dunia na akaweza pia kubebwa kwenye jeneza pia lenyewe. Na Joshua tutaweza tu kumkumbuka, familia itaweza kumkumbuka, majirani wataweza kumkumbuka, na Wakenya kwa ujumla pia wataweza kumkumbuka kutokana na namna ambavyo alikuwa akiwafurahisha pale kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia wakati ambapo alikuwa anatengeneza zile content. Na baadhi tu ya familia yake ikiongozwa na Karango Muraya pia wataweza kumkosa sana Joshua Kagema, na pia twin brother wake ataweza kumkosa sana, na hata dada zake pia wataweza kumkosa sana, pamoja na mke wake, na
hata mamake mzazi. Na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili? Na kwa hivyo tumekuwa tukiomboleza na hakika tumeweza kufikia tamati na tumeweza kumwaga Joshua Kagema Mraya aweze kusafiri salama. Na tunazidi tu kuombea familia, tunazidi kuombea aliyekuwa mke wake, tunazidi pia kuombea ndugu zake pamoja na dada zake na kuzidi tu kuwatakia kila laheri wakati ambapo wanasimama, wakati ambapo wanakuwa kwa wakati huu mgumu, manake si jambo rahisi. Na hata kwa wale pia wachungaji ambao walikuwa hapo walisema kwamba leo ni siku ya maombi na wakaweza kuweka familia sana pale kwenye maombi, wakisema kwamba familia inahitaji maombi na jambo kuu ambalo lingeweza kufanyika hii leo basi ni maombi kwa wingi, na hatimaye kweli wakaweza kufanya maombi kwa wingi. Na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia hii, manake si jambo la kawaida ama si jambo rahisi kuweza kupoteza ndugu wawili wakiwa wanafuatana kwa chini ya miezi minne. Tunaona kwamba familia hii waliweza kuwa tena na mazishi kwa chini ya miezi minne, ambapo ndugu yao mkubwa, nazungumzia kaka mkubwa wa kina Kagema, aliweza pia kuiaga dunia na kisha akaweza kuzikwa, na kwa sasa pia Joshua Mraya Kagema akaweza kuiaga dunia na pia akaweza kuzikwa. Na kwa wengine pia wamekuwa wakiuliza ama walikuwa wakiuliza maswali hapa na pale kuhusiana na kile kilichochangia Joshua Mraya Kagema kuweza kuiaga dunia. Aliweza tu kuwa mgonjwa pale, aliweza kupelekwa hospitalini, lakini hali yake haikuwa inaeleweka sana kwa sababu alianza kujihisi tu vibaya. Mara wanasema kwamba alikuwa na zile hiccups na pia akaweza kuwa na something like a stroke ambayo iliweza kusababisha yeye kupelekwa pale kwenye ICU na baada ya muda akaweza kuaga dunia. Na pia kwa wakati huu wa mazishi ama wakati ambapo tumekuwa tukiomboleza, tuliweza kushuhudia mambo mengi sana yakizungumziwa. Tuliweza kushuhudia Wakenya wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakizidi kuzungumza mambo mengi, wengine wakinyoshea vidole vya lawama watu fulani pale, na wengine wakiweza kusimama na watu fulani pale kwenye familia kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini sisi tumekuwa tukikupa habari, manake hatujui mahali ambapo ukweli upo, na pia hatuwezi fanya uamuzi, bali ni kuwapa tu habari namna ambavyo zinazidi kuchipuka na kile ambacho watu wanazidi kukisema. Na mimi kama director Dasi nitazidi tu kuwapa kazi murwa kabisa, nitazidi kuwapa habari motomoto kuhusiana na matukio yote ambayo yanazidi kutukia humu nchini na hata kule ugaibuni. Na kukukumbusha tu tena kwa mara ya mwisho, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ama hujaweza kusubscribe, basi na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapoachilia kazi zingine sawia na hizi ama hata zaidi kabisa, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuzipata. Na ningependa tukumaliza na msemo usemao kwamba binadamu ni ubinadamu, ila binadamu wengi ubinadamu umewatoka. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.